Ninakusalimu mtazamaji katika jina la Yesu, Bwana Yesu asifiwe, na ninakukaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo ambayo tunakuletea katika lugha ya Kiswahili ambayo tulipata kuleta katika lugha ya Kalenjin katika sehemu ile ya kwanza. Na kwa niaba ya kanisa ninakukaribisha katika jina la Yesu. Jina langu linaitwa Fari Sirkir, na ninakukaribisha twende mbele za Mungu kwa maombi kabla hatujasoma neno ya siku ya leo. Na tuamini na tuombe. Baba wetu Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi, Mungu uliyejawa na upendo ambao hauna kipimo, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako ambao wamekupenda katika mioyo yao. Na Mungu tunangojea pamoja ufalme ushuke kutoka mbinguni. Baba, naomba kwamba wakati neno hili linapofikia katika masikio yao upate kuwabariki na kuwatendea mema. Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Kichwa cha mahubiri ya siku ya leo ni kwamba nataka tuone jinsi Mungu anavyotuelekeza wakati tunapotumia fedha zetu. Wakati tunapokuwa na fedha mikononi mwetu, tunajua kwamba Mungu ndiye yule ambaye aliumba kila kitu, na hata Mungu amesema ya kwamba fedha ni yake, na hata dhahabu na yote ambayo inatumika kutengeneza fedha yote yako mikononi mwake. Na siku ya leo ningependa tuone jinsi Mungu anapotushauri wakati tunapotumia fedha zetu. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema kwamba God's advice about money, ama ushauri wa Mungu kuhusiana na fedha. Na ushauri wa kwanza ambao Mungu ametupatia ni ya kwamba inabidi tuwe wakarimu wakati tunapokuwa na fedha ama mali. Inabidi tuwe wakarimu wakati tunapokuwa na fedha ama mali. Twende katika kitabu cha Methali, mlango wake ni wa 11, aya lake ni la 24, ili tupate ushauri kutoka kwa Suleimani. Suleimani ni kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuwa na mali ama utajiri ambao hauna kipimo. Watajiri ambao wametokea katika ulimwengu tangu enzi hizo mpaka siku ya leo, hakuna tajiri ambaye anaweza akafikia kiwango cha Suleimani. Ndiposa ni mtu ambaye anabidi atushauri wakati tunapoongea juu ya fedha. Kwa sababu najua wakati tunapoongea juu ya fedha, tunatafuta wale ambao wamepata nafasi ya kusanya fedha inayotosha, kwa sababu wanajua njia ambao walitumia mpaka hizo fedha ikapata kufikia mikono yao. Methali mlango ni ule wa 11, aya lake ni la 24, na tunapata ushauri kutoka kwa Suleimani. Kuna atawanyae lakini uongezwa zaidi. Kuna asuyae sivyo haki lakini uelekea kuhitaji. Biblia inasema vizuri ya kwamba kuna wale ambao hutawanya. Ngawaje neno ambalo imetumika pale ni neno ambalo saa zingine inatisha ama inasumbua wakati tunaposema kwamba mtu anatawanya mali zake, mtu anapeana mali yake, na tunashangaa. Lakini Biblia imesema vizuri ya kwamba mtu ambaye hupeana, mtu ambaye huwa na ukarimu, mtu ambaye mikono yake imefunguliwa ama mikono yake ni wazi, ya kwamba mtu akielekea pale na haombe msaada ndio upata. Na Biblia imesema vizuri ya kwamba mtu kama huyo ndiye mali na fedha zake huongezeka. Na hili ni jambo la kushangaza, kwa sababu hili ni neno la Mungu. Na wale ambao walipata nafasi ya kuiandika hili neno, Mungu aliwatumia. Na najua kwamba wengi wanatafuta njia ya kuwa na utajiri, ya kuwa na mali, lakini ni nzuri tusikie yule ambaye ni tajiri mkuu ama tajiri ya watajiri, ambaye ni Mungu, jinsi anavyotushauri katika neno lake. Na nimesema vizuri ya kwamba wale ambao hutawanya, wale ambao hupeana, wale ambao ni wakarimu katika maisha yao, fedha zao na mali zao huongezeka. Tusome aya la 25 katika sehemu hiyo ya Methali 11. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshae atanyweshwa mwenyewe. Imesema vizuri ya kwamba nafsi ya mtu mkarimu ndiye ufaulu, ndiye wana nafasi nzuri katika maisha ya ulimwengu. Kumaanisha ukarimu ndiye ufanya mtu
kuwa na amani katika moyo wake, kuwa na amani katika maisha yake. Na hili ni jambo ambalo ningependa tuhimize nyakati hizi, na hata ni kuhimize kwa sababu wakati unapopeana, Biblia imesema vizuri ya kwamba maisha yako itanyweshwa, ama maisha yako itapata mvua ya baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Tusonge katika mlango wa 22, aya lake ni ule wa 9, ndio tupate sehemu nyingine pale wakati tunaposhauriwa na Suleimani. Mithali 22 aya lake ni la 9. Mithali 22 aya lake ni la 9, na pale pale kuna ushauri mzuri ambao inasema hivi: mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Mwenye jicho cha ukarimu hubarikiwa. Na Biblia imesema vizuri ya kwamba ni jicho, kumaanisha huyo mtu hawezi akaulizwa ya kwamba hapa inahitajika utoe msaada, hapa inahitajika utoe mali zako, bali yeye mwenyewe kwa macho yake huitazama na kuona ya kwamba hapa kuna nafasi ya kusaidia. Akiona wale ambao hawajiwezi, anasema ya kwamba nitatoa mali zangu na nitawabariki wale ambao hawana uwezo katika maisha hii. Na Biblia imetumia neno nzuri ya kwamba mwenye jicho ya ukarimu, ama vile vile mwenye masikio ya ukarimu. Kwa sababu saa zingine mtu anaweza akakuomba, mtu anaweza akasema kwamba tafadhali unisaidie, na jinsi unavyoongea na huyo mtu ndio utapata nafasi ya kumtazama jinsi anavyoongea, na hata utapata nafasi ya kumtazama mafasi ambayo hako nayo, mahali ambapo anaishi, na utajua kwamba kwa hakika huyu mtu anahitaji msaada aina gani. Na ndiposa Biblia ikasema kwamba mwenye jicho la ukarimu hubarikiwa. Watu wengi sasa zingine, kuna watu ambao wanangojea waulizwe ya kwamba msaada inahitajika pale fulani ndio watoe, lakini kuna wale ambao wakienda pale na watasame katika macho yao ya kwamba hapa kuna shida, hapa watu wanapitia maisha magumu, wanaona na watatoa kwa jinsi wameojionea katika maisha yao. Katika kitabu cha Luka mlango ni ule wa 19, aya lake ni la 9 mpaka la aya lake ni la 8. Luka mlango wa 19. Pahali pale tutapata yule jamaa ambaye alikuwa tajiri, alikuwa anajulikana kwa jina lake, alikuwa anaitwa Zakayo. Mlango wa 19 aya la 8 katika kitabu cha Luka. Tunasikia jinsi alivyosema ama alivyoongea wakati Kristo alipokuwa pale nyumbani kwake. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nitawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Wakati Zakayo alipokutana na Kristo na akamkaribisha pale nyumbani na akapata nafasi ya kuokoka, katika ile siku yake ya kwanza ya wokovu, uamuzi ambao alitoa siku hiyo ni ya kwamba nusu ya mali yangu nitawapatia maskini, na kama kuna mtu ambaye nimemnyang'anya mali yake nitamrudishia mara nne. Kumaanisha kwamba wakati Zakayo alipojazwa na Roho Mtakatifu, akaanza kuwatazama watu ambao hawakuwa wanajiweza. Na Kristo ametupatia hiyo hadithi kuonyesha kwamba wale ambao wamepata nafasi ya kumjua Mungu watakuwa na moyo wa ukarimu katika maisha yao. Jambo la pili ambalo Biblia inatushauri jinsi ya kutumia mali zetu ama fedha zetu ni ya kwamba inabidi tuweke watu mbele kuliko fedha zetu. Inabidi tuweke binadamu mbele kuliko fedha zetu. Turejee pale katika kitabu ule ule wa Methali, mlango wake ni 11, aya lake ni la 26. Mithali mlango wa 11 aya lake ni la 26. Ndio tutapata nafasi ya kusikia jinsi ya kuweka Mungu ama kuweka watu mbele kushinda mali zetu. Nasema hivi: hawanyimaye watu nafaka, watu watamlahani. Ausaye nafaka, baraka itakuwa kichwani
pake. Hawanyimae watu vyakula. Hawanyimae watu nafaka. Hawanyimae watu mahindi. Watu watamlaani. Lakini yule ambaye anauza ili watu wapate kufaulu. Sehemu hii ya Biblia inaongea juu ya kwamba wakati tunapokuwa na vitu ama vyakula pale nyumbani. Na hata sasa zingine hatuhitaji fedha. Sasa zingine huenda tumetosheka katika mahitaji ya pale nyumbani. Lakini tunapoona watu wengine ambao wako na upungufu na wanahitaji yale ambao tuko nayo ili wanunue. Ndipo sasa inabidi tuchukue nafasi ya kuuza hiyo mali ili wale wengine wapate. Hii inaongea kwamba wakati tunapobarikiwa na Mungu hata ingawaje hatuhitaji fedha na lakini tuko na vitu ambao sasa zingine tunaweza tukabadilisha na watu wengine wapate kufaulu. Ndio Biblia imesema kwamba watu ambao hawachukui nafasi ya kupeana mali kama hiyo ndio watu watawalaani. Lakini wale ambao watauza ili watu wengine wafaulu. Huenda sasa zingine uko na vitu ambao utumii pale nyumbani na hata uhitaji fedha kwa sababu fedha zako inakutoshelesha. Lakini Biblia inasema kwamba wakati tunapopeana hiyo mali na watu wengine wapate kufaulu katika kutumia hiyo mali, tutakuwa tumepata baraka mbele za Mungu. Kuna jamaa katika kitabu cha Samueli ambaye anajulikana kama Nepal. Samueli ya kwanza mlango wa 25 aya lake ni la 9 mpaka 13 utapata nafasi ya kujisomea. Nataka nieleze hiyo hadithi kwa sababu Biblia inasema vizuri ya kwamba wakati Daudi alipokuwa pale jangwani ilifika wakati ambapo alikuwa amepungukiwa na vyakula. Na hakatuma wale watumishi wake waelekee katika familia ya Nepali. Na wakati wale watumishi walipofika pale na ilikuwa ni wakati wa kukata minyoya ya kondoo na kusherekea na watumishi wake. Lakini wakati wale watumishi na wafanyikazi wa Daudi walipofika pale, yule jamaa akakataa na akasema kwamba siwajui. Na Biblia inasema vizuri ya kwamba usiku huo yule mtu alikufa. Kumaanisha Biblia inasema vizuri ya kwamba wakati watu wanapokuwa wajoyo na kukataa kusaidia wale ambao wanahitaji msaada, bila shaka Mungu hata naye atawanyima nafasi ya kusherekea. Unakumbuka yule adhini, ile adhini ya Yesu ambaye alisimulia juu ya mtu ambaye alikuwa amepanda mahindi yake, akabanda vyakula vyake na mafuno ya shamba ikaiva vizuri. Na wakati alipoona ya kwamba nimebarikiwa, akasema kwamba nitachenga pahali pa kuweka, nipanue stores za kuweka. Lakini akasahau ya kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wanahitaji msaada. Angeongea hivi ya kwamba kwa sababu nimebarikiwa na Mungu, nitaita majirani, nitaita ndugu zangu, nitaita watu ambao hawana mali ili nipate kuwakawanyia kwa sababu ni mimi nimebarikiwa. Lakini akajitazama na akajiona yeye mwenyewe na akasema kwamba roho yangu pumzika sasa kwa sababu huko na mali ya kula na kusherekea. Na Biblia inasema kwamba usiku huo akaambiwa kwamba alikuwa anahitajika mbele ya Mungu. Akaachana ama akaacha yale ambayo alikuwa ameiandaa na watu wengine wakapata nafasi ya kusherekea. Jambo la tatu ambalo inabidi tu njia ya kutumia fedha zetu vizuri ni ya kwamba tuepukane na hongo ama kutoa rushwa katika maisha ama kutoa rushwa ama rushwa wakati tunapokuwa na mali. Tunaenda Methali mlango wa 17 aya lake ni la 23. Methali mlango wa 17 aya lake ni la 23. Ndio tunapata pale mwelekeo inayohusiana na hiyo. Asiye haki utoa rushwa kifuani ili kuzipotosha njia za hukumu. Biblia inasema vizuri ya kwamba watu wasiokuwa na haki, watu wasiokuwa na msimamo mbele ya Mungu utoa rushwa ili wapate kuwapotosha wala ambao ni wa haki. Lakini Biblia inasema vizuri ya kwamba tusitoe rushwa katika maisha yetu. Tuende katika kitabu cha Kutoka mlango ni 23. Kutoka 23 pale ndio tutapata nafasi ya kusikia jinsi Mungu ama Musa alivyowahimiza wana wa Israeli. 23 haya lake ni la 8. Kutoka 23 haya lake ni la 8. Nasema hivi.
nawe usipokee rushwa, rushwa. Kwani hiyo rushwa wapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Biblia inasema msira kwamba usitoe rushwa ama usitoe hongo kwa sababu inafunga macho ya wala ambao wamepatiwa nafasi ya kuwaongoza na kuwaelekeza watu wengine. Na naamini kwamba umesikia katika mataifa, umesikia katika maongezi wakati viongozi wanaposema kwamba rushwa ama hongo haitajiki. Na Biblia imeweka vizuri ya kwamba wale ambao watashiriki kutoa rushwa ama kutoa hongo, macho yao itafungwa. Kumaanisha wakati watu wanaposhiriki mambo ya kutoa rushwa, macho yao huwa inafungwa. Na hawatakuwa na pahali pa kuelekea kwa sababu mtu ambaye amepoteza uwezo wa kuiona, hana ajui pahali pa kuelekea. Na wakati mwingi unapata wale ambao wameshiriki hii dhambi ya rushwa, wakati mwingi hawana nafasi ya kufanya vizuri. Kama mtu wa Mungu ambaye unanisikia siku ya leo, ninakusii na ninakushauri ya kwamba usishiriki kutoa hongo kwa sababu inakufanya uwe kipofu katika maisha. Wenda macho itakuwa pale kwa sababu wenda ukaniuliza kwamba si watu wanatoa hongo lakini bado wanaona na macho yao. Lakini maono ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani, ile macho ya ndani ya kuiona mbali na kuiona njia mpya katika maisha, huwa itakuwa imefungwa na hata kuwa na nafasi ya kushiriki na kupata mali katika maisha yake. Jambo la nne ambayo inabidi ama njia ya aina ambayo Biblia inatushauri tutumie mali zetu ni ya kwamba tuwasaidie watu ambao ni maskini. Tusaidie watu ambao hawajiwezi. Turejee katika hile kitabu cha Methali, mlango wake ni 19, aya lake ni la 17. Methali 19, aya lake ni la 17. Pale pale tutapata ushauri kutoka kwa Suleimani ambaye alipata nafasi ya kumtumikia Mungu kwa kutumia mali yake. Hamurumiae maskini humkopesha Bwana, naye hatamlipa kwa tendo lake chema. Amen. Biblia imesema vizuri ya kwamba yule ambaye anamhurumia maskini ndiye amemkopesha Mungu hiyo mali. Kumaanisha kumbe wakati mtu anapopeana kwa maskini ni deni kwake Mwenyezi Mungu. Tayari ameweka deni mikononi mwa Mungu. Na kwa sababu wale ambao wamekopeshwa kama maskini hawana uwezo wa kulipa, Mungu mwenyewe ndiye atachukua jukumu ya kuilipa. Na hii ni shauri nzuri kwa sababu Yesu alitushauri ya kwamba msi wasaidie wale ambao wako na uwezo wa kuwarudishia usaidizi wenu, kwa sababu biashara itakuwa imeisha. Lakini msaidie wale ambao hawana uwezo wa kuwasaidia, kwa sababu Mungu atawasawadi wakati tutakapofika katika ufalme wa Mungu. Kumaanisha njia moja ya kubarikiwa na inayopendeza Mungu ni ya kwamba wakati tunapotoa kwa wale ambao hawajiwezi, ndiposa Mungu huweka akiba pale mbinguni. Na hii ni shauri nzuri kwa sababu wale ambao hawana uwezo wa kutupatia ama kuturejesha yale ambao tumewafanyia, ndio nafasi tumechukua na Mungu mwenyewe ndiye ataturejesha. Huenda ukajiuliza kwamba nitarejeshwa kwa njia gani? Katika hiyo sehemu Biblia imesema vizuri ya kwamba naye hatamlipa kwa tendo lake jema. Kumaanisha kabla hatujafika mbinguni, jukumu ambalo tumechukua kwa saidia wale ambao hawajiwezi, Mungu hatatulipia kwa njia chema ambaye tutafanya kazi zetu. Katika sehemu nyingine anasema kwamba Mungu atatulipia wakati tunapofanya kazi yetu. Wakati unapofanya biashara, wakati unapoenda pale kasini, saa zingine kuna marugurugu, wakati unapoenda kulima mashambani, wakati unapotembea katika shughuli zako, yale ambayo umetoa kwa maskini, Mungu mwenyewe ndiye atakulipa kwa njia ambayo unafanya. Hii ni njia ya aina ambayo tumeona jinsi ya kutumia mali yetu. Pato tuendelee kusoma katika
Methali 23 aya lake 21 aya la 13. Methali 21 aya la 13. Tusikie vile Biblia inavyosema pale ya kwamba asipaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, yeye naye atalia lakini hata sikiwa. Biblia inasema vizuri ya kwamba wakati maskini wanapolia, wakati watu ambao hawana uwezo wa kupata vyakula, mavazi, kusomesha watoto wao, na wakati wanapolia, na wale ambao wako na uwezo wakati wanaposikia hiyo kilio na wasihamke na kutoa msaada, Biblia imeweka sehemu nyingine ambayo inasema kwamba yule ambaye hako na uwezo wakati atakapolia hata naye kilio chake haitasikika. Na hii inamaanisha kwamba itateteka pale duniani. Hiyo hatungojee tufike mbinguni ili kilio chetu ipate kusikika. Bali itasikika hapa duniani wakati tumesaidia wale ambao hawana uwezo. Tusome vile vile katika 12 aya la 14. Turejee katika Methali 12 aya la 14 ili tusikie jinsi Biblia inavyotushauri. Ya kwamba mtu atashipa mema kwa matunda yake kinywani chake, na hatarudishiwa matendo ya mikono yake. Biblia imeeleza vizuri ya kwamba mtu atashipa mema na hatarejeshewa vitendo vya mikono yake. Kumaanisha wakati tunapotoa kwa watu ambao hawana uwezo, ndiposa Mungu atatusaidia. Tuende katika Kumbukumbu la Torati, mlango ni ule wa 15. Kumbukumbu la Torati, mlango ni 15. Tusikie pale wakati Musa alivyoshauri wana wa Israeli katika Kumbukumbu la Torati, mlango ni ule wa 15 aya lake ni la 7 mpaka 11. Inasema hivi: kama hakiwepo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo ndani ya malango yako, mmojawapo katika njia yako, hakupaye Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa ngumu, wala usimfumbie mkono wako nduguye maskini, lakini mfumbulie mkono wako kwa kweli, mkopeshe kwa kweli yatoshayo haja yake katika hitajio. Chitunze msiwe na neno lisilofaa moyoni mwako, kusema umekaribia mwaka wa 7, mwaka wa majilio. Jicho lako likawa ovu juu ya nduguye usimpe kitu, naye hakamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Mpe kwa kweli, wala moyo wako usikitike utakapo mpomba, kwa kuwa atakubarikia Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote na katika kila utakalotia mkono wako. Hili ni himizo ambayo ilipewa ama wana wa Israeli walipewa wakati walipokuwa wanajiandaa kurithi nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi. Na jambo ambalo walipata kuhimizwa ni ya kwamba wakati mtakapofika katika nchi ya ahadi na mtafute mali na kuwa na uwezo wa mali, msifunge mikono yenu wakati kunapokuwa na maskini katika milango yenu. Na Mungu amesema vizuri ya kwamba wakati mnapofunga mikono yenu, msiajilie msaada, hata nanyi itakuwa dhambi mbele yenu. Kumaanisha watu ambao hawasaidii maskini ni dhambi mbele ya Mungu. Na hili ingekuwa ni himizo kwetu sisi ambao tunaishi katika nchi ambayo watu wengi bado wako na shida ya mahitaji, ya kwamba tuwe na moyo wa huruma, tuwe na moyo ambao unawasaidia. Jambo la tano ambalo Biblia inatuhimiza ni ya kwamba inabidi tuweke hakiba kwa miaka inayokuja. Inabidi tuweke hakiba kwa miaka inayokuja. Turejee pale pale katika kitabu cha Methali, mlango wake ni 21 aya la 20. Methali 11 21 aya lake la 20. Inabidi tuweke kwa siku za usoni.
Kwa sababu bila shaka tunajua kwamba Mungu atatupatia nyakati ya kuishi, na wakati tunapofika pale inabidi tuwe na yale ambayo tumeweka ili Mungu atupatie. Kuna asina ya dhamana na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. Biblia imetushauri vizuri ya kwamba yule mtu ambaye hako na hekima, kuna dhamana katika maskani yake, ama kuna vitu vya dhamana katika pahali ambako anaishi, ama kuna mali ya dhamana katika nyumba yake. Lakini Biblia inasema katika sehemu ya pili ya kwamba, lakini kwa wale ambao hawana akili huyameza yote ambao wamepewa. Hili niimisha kwamba wakati tunapofanya kazi, wakati tunapotoka kila asubuhi na kurudi katika manyumbani mwetu, inabidi tuwe na msaada, ama inabidi tuwe na vitu ambao tumeiweka. Na kuna njia nyingi ya kuweka. Unaweza ukaweka fedha katika pahali pa kuhifadhi hazina kama benki, unaweza ukahifadhi kama mali. Na Biblia imesema vizuri ya kwamba ni nzuri kuiwekeza katika siku za usoni. Unakumbuka ile hadithi ya wanawali wale kumi, wale watano ambao walikuwa na hekima waliweka mafuta ya hazina. Walichukua mafuta ambayo ilikuwa inatumika katika mataa zao, vile vile wakachukua yale ambayo ilikuwa imeweka kwa katika chupa. Na wakati biarusi na bwana harusi walipokawia, wote walilala na taa ziliendelea kuwaka. Lakini wakati waliamuka, wale ambao walikuwa na hawakuwa na mafuta ya ziada, ndio walichukuta kama taa zao zimesimika. Kumaanisha Biblia inatuhimiza kwamba tupate kuiweka ya siku za usoni. Na hii ndio inatufanya wakati tunapofika pale mbele, tutakuwa na hazina ambayo tumeweka hapa duniani, tukikumbuka hazina ya mbinguni. Njia ya mwisho ambayo Biblia inatuhimiza, ama Mungu anatuhimiza jinsi ya kutumia fedha zetu, ni ya kwamba tuepuke na madeni. Tuepuke na madeni. Tusome katika Methali 22 haya la 7. Nasema hivi: tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Inasema vizuri ya kwamba wale ambao wanakopesha watatawaliwa na wale ambao wamewakopesha hiyo pesa. Na imesema vizuri ya kwamba wakati watu wanapokuwa matajiri na wengine wanapokuwa maskini, wale ambao ni matajiri ndio watatawala maskini. Na hii utokea kwa sababu tusipojihadhari jinsi tunavyokopesha. Najua tunaishi katika nyakati ambapo fedha nyingi zinapewana katika mtandao na hata katika vijiji. Na nzuri kujua vizuri ya kwamba wakati ninapotoa hii deni, wakati ninakopesha hii fedha, ninakopesha hili nifanye nini. Sisemi ya kwamba kukopesha pesa ni dhambi, lakini ni heri uikopeshe na wakati imefika mikononi mwako utumie hiyo fedha ipate kuongezeka. Na hiyo ndio itakuwa njia nzuri, kwa sababu wakati inapoenda ndio utakuwa na nafasi ya kujisimamia wewe mwenyewe. Na hiyo ndio itakuwa baraka katika maisha yako, na utakuwa umetoka katika njia ya deni. Kwa sababu Biblia inasema vizuri ya kwamba wala ambao wanakopesha watatawaliwa na wale ambao wamepatia hiyo fedha. Na ni heri tutawaliwe na Mungu ambaye ni tajiri ya matajiri. Siku ya leo tumepata nafasi ya kuitazama njia ama jinsi Mungu anavyotushauri jinsi ya kutumia fedha zetu. La kwanza, tumesema kwamba Biblia inatushauri tuwe wakarimu, kujaribu kuwa mkarimu katika maisha yako. La pili, tuweke maisha ya binadamu mbele na tuweke nyuma pesa. Tusiweke mbele fedha kushinda maisha ya binadamu. Jambo la tatu ni kwamba tusitumie fedha zetu katika njia ya kutoa hongo, kwa sababu Biblia imelaani utumiaji na utoaji wa hongo. Jambo lingine ya kwamba tuwasaidie wale ambao hawajiwezi, wale ambao ni maskini. Na lingine ya kwamba tuweke hazina ili tuwe na hazina katika siku za usoni. Na la mwisho ya kwamba tuwe na mipango wakati tunapokopesha, kwa sababu Biblia imesema vizuri ya kwamba wale ambao wamekopesha ndio watatawaliwa na wale ambao wamewakopesha hiyo fedha. Na kutakia baraka za Mungu, na ninakushukuru kwa sababu kila wakati wanatutembelea ili tupate kushiriki neno la Mungu.
Lakini kabla sijamaliza ningependa tuende mbele za Mungu kwa maombi. Na tuamini na tuombe. Baba wetu Mungu mwenye enzi, Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unatupenda na unatujali. Asante kwa neno ambalo imefikia masikio yetu siku ya leo. Naombea wale wote ambao Mungu ameshiriki hili neno na kwamba njia ambayo tumepata kuitazama ambayo inatoka kwa neno lako ya kutumia fedha, kila mmoja wao Mungu apate kuifuata hiyo njia na watabarikiwa. Baba ninawabariki watu wako, ninawabariki mali yao na vyote ambao wanaitumia. Na kwamba Mungu wawe wabarikiwa katika hinja walio hai. Utupatie nafasi Mungu ya kushiriki mambo mengi ambayo itakusa maisha wengine. Asante Baba kwa sababu nimeomba nikiamini katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. We'll be right back.